Naitwa Juma Khamis Juma, maarufu najeleweka kwa jina la Kumbizo. Mimi ni mzaliwa hapa, mzaliwa Wawi Chake Chake. Sasa pale tukudili tufike kwamba tujikute kwamba tunakwenda katika marumbano ya kisiasa ili ya kujenga nchi. Lakini tuondoshe utachi wa kutokuelewana namna utafikisha paiba. Mimi wananielewa vibaya kama nilivyosema pale kwamba ni CCM, kwa sababu naambia mimi CCM hata kama ataiba tani, lakini awe ni yeye na nchi yetu nakwenda. Sina chuki la, lakini mimi chuki yangu mimi ni nchi, kwa sababu na kwa hatuna maamuzi sahihi. Hatuna maamuzi sahihi. Sasa na huyu sisi au ACT lengo hasa wanategemea kutokana na hadi huyo kiongozi aliyepo kwamba yeye anategemea kuikomboa nchi. Na ndio maana utakuta katika sera zake alitangaza serikali tatu: Zanzibar, Tanganyika pamoja na ya Muungano, ili kujikuta kwamba kila mmoja uko huru na ana upana wa maeneo aweze kuogelea na vuweza. Lakini sasa kwa kutokuwa kuna mbili kuelekea moja, sasa hii kwa hii na hivi sasa tunaendelekana kwamba kuna lengo kwa kwenda moja kutokana na mfumo uliopo sasa hivi. Kuna siasa kama hizi ziliwahi kutokezea siku za nyuma, wakati palipokuwa pana Afro Association, Shirazi Association na United ZPP, na not ZPP, ZNP Zanzibar Nation. Ilikuwa bado kulikuwa kuna utashi na nama kama hii, lakini baadaye ziliondoka, zilipungua baada ya kuletwa ile Afro Shirazi, baada ya kuunganishwa Shirazi na Afro ikawa ni Afro Shirazi. Kazi alifanya sana Thabit Kombo, nashukuru aliweka mfano mzuri. Pamoja ulibaki ni ule utashi wa kisiasa, lakini mengi aliondoka, kuchuki husuda zilipungua. Nadi tungejenga umoja kama vile kadiri linalozungumzwa halipaswi kuachiwa kuwezekana kwamba haliwezekani. Ukizarau unaweza kaja likawa ni kweli ikawa nini, lakini haya ni mambo ya siku zote. Haya ni mambo ya siku zote yanayotokeza. Hii labda itakuwa ni mara sita kwa uchaguzi hapa, na hayo ni hizo ni nyimbo zake. Lakini sidhani kama hapa kutakuwa kuna mtu yote ambaye ataweza kujaribu kunyanyua hata mkono wake. Sijui atakaposhidi tena viongozi wa juu huko kuamua labda kuweza, kwa sababu hatua ya maamuzi ya vijana unatokana na viongozi wenyewe watakavyoeleza nini wafanye. Lakini mpaka sasa hivi mara nyingi kinachotangazwa pande zote wanakuambia ninachohitaji ni amani, amani. Ya kwa sababu kama tuseme upinzani iko hakuridhika, hawana nguvu yote ya silaha kusema tapambana na serikali. Lakini sasa ni mambo yanakuja katika yanozungumzwa katika kila mara, lakini watu hawapendelee zaidi. Mimi nakaa na sembali kwa sababu mimi nakueleza mimi si simo katika chama tawala katika siasa zangu, lakini naelewa kwamba hili neno linakuwa linazungumzwa namna gani. Pindipo sasa itabidi kwamba litazungumzika vingine baadaye baada matokeo pale sijambo, lakini hizi ni nyimbo za siku zote. Lile ambalo lilikuwa serikali inalihitaji ina maana lifanyike. Serikali inahitaji nini? Serikali inahubiri amani. Kama serikali inahubiri amani, na washauri vijana waende katika ule mrengo ambao unaohusu amani. Amani ndio kitu cha pekee yake. Amani ndio kitu cha pekee yake katika masuala mazima ya kuishi. Sio uchaguzi tu. Kuna maisha badala ya uchaguzi. Na sasa hivi tuko katika kampeni. Tukiweza kusema kama kuna viongozi wanatoa lugha ambazo zilizokuwa haziridhishi. Hivi tukiangalia, jibu haliwezi kukataa mavi ile katika chips kuku. Mimi ina maana nitatoa lugha ambayo ilikuwa mimi itamfanya nipate kundi. Nitatoa lugha ambayo ilikuwa itanifanya mimi nipate kundi, na huyu atatoa lugha ambayo ilikuwa imfanya apate kundi. Sasa ni kwamba haya makundi ambayo ilikuwa mimi bwana kachagua lake, mimi nimechagua langu, ni kwamba yajue kama kuna kitu amani. Amani ni kitu cha msingi sana.